about making it East Africa or the whole Tanzania, inviting people from Arusha, from Tanga? My area of focus for Tanzania is Coast. Right, can invite people from Walikuwa nauliza kwamba hii je tunaweza kupanua, tumesema hapana, tunaanza na coast tu. Tunaweza kuwa Tanga, Dar es Salaam, Lindi, Mtwara, Morogoro na coast region. Hapo coast. we have our brother from Mbeya. Lakini hapa tuna ndugu yetu kutoka Mbeya mjini. Great Sana, right? You're welcome. If anyone wants to come, Arusha, they're welcome, right? Hata mtu kutoka Arusha kama yeye ana nauli anataka kuja, anawasiliana na ninyi, anakuja, mnamwalika. As long as they're invited, right? But my focus is the coast, starting in Dar es Salaam. Jamani, huyu jamaa mawazo yake yote hata tunaongea na mimi ni coast. Coast mnaifahamu sio? Pwani. Pwani tupata tafuta neno mmoja kutoka Mtwara mpaka Tanga na Morogoro na Vizige na nini. Tunaanza na Dar es Salaam. Kama tukiendelea vizuri na mambo yanaenda vizuri, ninyi wenyewe mtasema sasa twendeni wapi? Morogoro au hatuwezi kukwepa hapa Pwani kwanza. Kwanza twendeni Kibaha. Mmesikia? Kifanya vizuri pale, tunaenda vizuri mwakani tena miaka 5 6 twendeni Morogoro. Baada ya miaka 5 tena Tanga, Pwani. Wote tumeelewana jamani? Pwani. Karibu kwa jambo lingine. Nilikuwa na siku kama mbili kuhudhuria, lakini nilichokipata leo sio hapa. Nilikuwa na swali kwa walimu wetu ambao wamekuwa wakifundisha. Tumekuwa kanisa la Kristo tulikuwa tukitoa mafunzo mbalimbali na kwa njia nyingi. Tunawashukuru wale ambao walitoa kwa njia hiyo. Lakini kuna kitu ambacho nimekuwa nikifuatilia kwa muda mrefu kilikuwa hakifanyiki kabisa. Watanzania sijajua kama inaweza kusaidia kinafanyika. Kwa watu wenye mahitaji maalum, haya masomo yanawafikiana. Tunaposema tunasambaza kwenye simu, tunasambaza kwa njia ya maandishi, kwa njia hata kuhudhuria ibada. Hakuna kanisa la Kristo ambalo linaleta ibada kwa watu wanahitaji maalum kwa njia ya mikono, kwa njia yoyote. Sasa wanapokuja na program kama hizi ndio sisi, hebu watusaidie kama kuna nchi nyingine wanafanya na hapa watasaidia. Very impressive. So he's asking, what is your plan for people with disabilities? Those who cannot hear, cannot see, and so on. There are still many people coming, teaching lessons, but we are not planning anything for those people who cannot hear, see, and Swali nzuri. Swali nzuri lakini if you want to take off an aeroplane, kama unataka kuishusha ndege, you start the plane and move kama unataka kuondoa ndege unaanza kutembea to taratibu. a point before Inazunguka kabla haijachanganya, warm enough to fly. ikishapata moto vizuri unaweza sasa kuipaisha na They ina. have done great workshop in Nigeria. Hello. They have done great workshop in Nigeria for 32 years. Wamefanya warsha kama hizi Nigeria kwa miaka 32. I have been director for 10 years. Yeye amekuwa mkurugenzi wa mambo haya kwa miaka 10. The other years it was a white man that was the director. Miaka ilikuwa ya mbele wazungu ndo walikuwa wakurugenzi. You cannot carry everything from the beginning. Huwezi kubeba kitu kikubwa sana unapokuwa unaanza. Jack started by bringing Boaz. Chad alianza kwa kumleta Boaz na Joseph to come and see. Wakaenda Nigeria kuangalia. You know, when you are bringing something to a new place, people are apprehensive.
be agitated. They don't know what we are bringing. Unapoleta jambo jipya mahali, watu wanakuwa hawajaelewa, wajui umeleta nini. When they came and saw what happened in Nigeria, na walipokuja Nigeria kuona kinachoendelea, they started gingering him to start in Tanzania. Walianza kumsumbua kule kwamba nije nianze hapa Tanzania. They started gingering. Walianza kumtikisa kabisa, kumsumbua ili nije hapa. A group was formed on WhatsApp. Na moja kwa moja kundi likatengenezwa WhatsApp. I was asked to be the director of the program. Na tukamwomba yeye au ndo mkurugenzi wa we recognize that there are possibility of disabilities. Na anatambua kwamba kuna mambo hayo. But we are at the infant stage trying to take off. Kwa hiyo sisi bado tuko katika hali ile ya utoto. We have a lot of expert sign language people that can handle them. Anasema kwa hiyo kuna wataalamu wengi wa lugha ya ishara ambao wanaweza kufanya. We deal with data. It is when we data, DMTA. It is when we discover that there are people like that are supposed to be here. Wakishakusanya data kama hivi ndio wanaweza wakajua sasa ni eneo gani wafanye nini kwa wakati unaofuata. And we also recognize that it's not going to be easy to bring people from another country, pay their flight, put them in a hotel. Lakini pia mnajua kwamba ni sio rahisi sana kuwachukua watu kutoka mbali kuwaleta mpaka hapa kuwahudumia waje wafanye kazi. As we go on, wakati tunapokwenda, we will think in that direction. Litafikiriwa kwa uelekeo huo kama ulivyosema. Lakini I will raise my finger down there. Lakini mniruhusu ninyoshe kidole changu. It is going to be strictly by invitation. Lakini niwakumbushe itakuwa ni kwa mwaliko tu. Nigeria has 5,000 plus churches. Kama alivyosema kwamba Nigeria kuna makusanyiko 5,000. I invited for lakini watu 500 tu ndio wanaitwa katika people pay lobby for their name to enter the list. Watu wanalipa, wanabembeleza ili majina yao yawepo kwenye orodha, lakini when you come and learn, you cannot go back the same. Kwa sababu wanajua unapokuja unajifunza, huwezi kuondoka kama ulivyoingia. If you have money, if you know any white man you know that can buy a ticket, I am the director. I would have invited you to come to Nigeria in February. When you come and see, kama kuna mtu anaweza kujinunulia tiketi, anaweza kumwalika aende Nigeria kwa siku 4 ajionee mwenyewe. You know that this workshop we are just starting. Ukifika kule ndo utaamini kwamba hiki tunachokifanya hapa after a while you will tell stories of the importance. Na baada ya muda mfupi wewe mwenyewe utaona umuhimu wake na utaona. I wish you well. Nawatakia I have taken note of what you say. Na nimezingatia ulichosema. We'll look into it. Na tutakifanyia kazi. Let me congratulate all of you that are here. Na washukuru wote mliopo hapa. You are very lucky to have come. Make sure that you keep the list. Ndio kwamba nyinyi mna bahati kwa washiriki na hakikisha jina lako linabaki na wakati muda unafika ambapo utatafuta jina lako liingie pale na inashindikana kupata mafunzo haya. Because as he said, sababu kama nilivyosema, it is this man that can tell you what is so in Nigeria. Huyo bwana anawaambia jamani, hata saizi kwenye mtandao wanamsumbua Chadi. Wanasema mnaanza kuchagua watu, wengine hatupo. Kwa nini mnapendelea watu? Wengine hatupo. Tunataka na sisi hatupo. Kwa hiyo hii washa ni kwa ajili ya kutengenezana sisi kwa sisi, watenda kazi. Jamani, Wakristo ni kweli vizuri. Sasa wewe hapo wakikutengeneza, sio taenda kuwatengeneza Wakristo kule. Sasa tukileta Wakristo wote, manake na mchango uwe mkubwa, sio? Kila mmoja change kwa ajili ya chakula. Kila mmoja change kwa ajili ya na majengo tupanue. Kwa sababu Wakristo watakuwa 3,000. Kwa hiyo hii special group ni wale watendaji kazi ambao tuna timu ngapi? Moja Dar es Salaam. Sasa hizi inatakiwa tuwe na timu nyingi za Dar es Salaam. Kwa hiyo hata Nigeria kule jamani, tulikuwa napewa t-shirts kama hivi.
wengine bila t-shirt ya wengine, kingine mtu amesahau ikiangalia nje, amepotosha. Hauingie, watu wamekaa pale wamefunga na kwa sababu Kristo ni wengi. Lakini wale wanaoenda kule wanapomaliza ile semina, mafunzo yale, wanahakikisha wanaenda kufundisha nini? Kulikuwa tulipoenda kwa huyu kwake na yeye, huyu mkuu wa chuo kikongwe, kimeanza chuo kile miaka ya 50 na kitu. Tulipoenda waliwakaribisha sasa makanisa ya upande ule. Jamani, wanajenga kutoka kule ng'ambo ya barabara mpaka huko. Watu walijaa. Unajua kujaa? Watu walikuwa nalala kwenye vibanda. Wale watu kweli wanaofundisha wanaenda kuwafundisha na wale watu wanafundishika. Inapokuwa watu walijaa. Kila mmoja alikuwa anakuja na hisi na basi na nini, kundi kanisani wamekuja, watu walijaa. Nilipewa mimi fursa ya kuhubiri hapa. Kwanza niliposimama mbele yao nikaona watu wako jasho lifanya nini? Nitoka. Huyu hapa jamani, ana chuo kikubwa kule Nigeria. Na walikaribisha kama nilivyosema, kukaribisha kanisa lote. Watu walijaa, hata kwa kulala, hata sisi na Joseph tukaanza kugombana na mhubiri mmoja kule. Bado umeingia huko ulali nini. Kwa hiyo watu walikuwa wengi. Kwa hiyo kama anavyosema Chad pamoja na ndugu yangu, small, pole tutafikia. Jamani, nani aliyetegemea kwamba siku moja tutakuwa tumekaa kwenye washa kama hii? Tulianza miaka ya nyuma. Bwana asifiwe sana. Tulianza miaka ndio tunachukuru kanisa la Mbagala na makanisa yote ya Dar es Salaam. Hasa Mbagala kwa sababu tulikuwa tunawasumbua sana. Kuanza tu tulikuwa tunawasumbua sana. Lakini sasa hizi kanisa la sehemu lote mnaposimama ni umoja, kufanya kazi pamoja, timu. Bwana asifiwe sana. I've seen your hand. For one of time, into the most technical aspect now. We invite Rajubina to come forward. Sasa nadhani tuendelee tumwite Rajubina. Rajubina aweze kusogea ili tuingie tena katika mambo yetu ya. He is going to supervise the formation of the various WBS. Atakachokifanya Rajubina ni kusimamia kazi ya kuunda makundi. But so that somebody will not be left out. Ili asiachwe hata mtu mmoja nje. Yeah, no, him. He has raised his hand seriously. Let's just hear from him so that we will know that we have closed that chapter. You were to say something, right? Kutoka kwake kama kuna kitu alichonacho. First of all, I would love to thank God for the wonderful opportunity I've got to be trained by fine men. I would love to thank God for the wonderful opportunity I've got kwa nafasi aliyopata to be trained by fine people kuweza kufundishwa na wataalamu kama hawa who have offered themselves to be used by God, ambao wanatumiwa na Mungu to train believers so they can be fruitful in His kingdom. Kuwafundisha ama kuwatengeneza waumini ili waweze kuwa ni watu wanaoleta matokeo mazuri katika ufalme wa Mungu. So for me, I'm not taking this opportunity for granted. Kwa hiyo kwake yeye nafasi hakuichukulia kirahisi. And I would love to promise you all brethren, na nataka kuahidi ndugu zake that in the next training that is going to be held here in Dar es Salaam, kwa kwamba katika mafunzo yanayofuata yatakayofanyika hapa Dar es Salaam, even before, na hata kabla, you will see my input in my seat. Mtaona kazi yake. Because I didn't come here for entertainment. Sababu hakuja hapa kwa ajili ya burudani kutoka Mbeya. I came here seriously to be well equipped so that I can be fruitful in God's kingdom. Alikuja hapa akiwa na maanisha ili aweze kujazwa vitu and I can tell you kuzaa matunda kwa ajili ya ufalme. And I can tell you a little thing, brethren. And I can tell you something. Na nataka
kuambia kitu ndugu zangu. Three days before I started my journey, Siku 3 kabla ya kuanza safari yangu, I was admitted to the hospital. alikuwa amelazwa, alikuwa anaumwa, But I thank God that they released me. na nashukuru kwamba walimpa kibali cha kutoka. And then I started my journey. Na usiku jioni ile walipomruhusu kutoka akapanda gari kuja. And even as I'm speaking to you right Na now, hata anapozungumza sasa I'm still sick. bado anaumwa na anaendelea na dawa. But this training Lakini mafunzo haya is worth the price. inastahili kabisa. That's what I've come across. Yeye wakati wa mafunzo haya. So I'm so thankful to instructors who have come from overseas Kwa hiyo nawashukuru walimu wetu waliotoka nje ya nchi and the host here in Dar es Salaam. na nyinyi wenyeji hapa Dar es Salaam. I love you. Nawapenda There's no way I can pay you back. na sina jinsi ya kuweza kuwalipa, I love you, that's all I can say. lakini naweza tu kusema mimi nawapenda. May God help us to be fruitful in this kingdom. Na Mungu awabariki na tuendelee kuzaa matunda kwa ajili ya ufalme. Thank you endlessly. Mungu awabariki. It's okay. Yes. I think lastly, one person on behalf of all of you Sasa tutamtafuta mtu mmoja kama sio Boaz mwenyewe, mtu mwingine kati yenu will present an address directly to Chad. ambao hatatoa shukrani za kipekee. Not a written address. Sio not a written address. Tunataka mtu asimame tu A verbal impromptu address. na address B. Impromptu. Meaning you are not waiting to think what you will write. I hope you understand. Here. You will present an address to Chad and summarize the training and give your own technical advice to Brother Chad. Tunataka mtu asimame atoe maneno mazuri, amsifu, kutoa shukrani jamani. Mmeelewa? Kutoa shukrani kwa nani? No. The program, whether it is what is putting his resources. Yeah. Nilitaka nijue anamaanisha nini. Anasema anahitaji mtu ambaye atakuja kuongea kwa ajili ya kufanya evaluation ya tulichofanya. Amwambie Chad. Na asiwe maneno ya kufikiria. Are you going to be the Sio one? maneno ya kuandika. We don't want written. Maneno ambayo mtu atoe tu maneno ya kama ni pongezi, kama ni nukuu alichofanya Chad, semina imeendaje nini. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio. Basi binafsi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu I myself I praise God kwa namna ambavyo ametupatia kibali cha kuwepo. as He give me this permission to attend. Kwa kweli ni shukrani zangu za pekee nizitoe kwa ndugu zetu ambao walifikiri kuwa na mbegu hii. Thank you very much for the teachers who are teaching us. Hiki kitu mimi sijawahi kujua. This is my first time to receive something like this. Na sikujua kama tarehe ya jana na leo kutakuwa na kitu kama hiki. I didn't know when I came what they're going to teach. Lakini Mungu alijua. But God knows. Ya kwamba nikuzuria mbinu hii. That's why God gave me permission to come and attend. Kwa hiyo nipende kuwashukuru watu ambao walifikiri kuwepo mbinu hii. Thank you very much for the host. Lakini pia niendelee kushukuru kanisa la hapa Dar es Salaam. And thank you very much. Don't forget the church here in Dar es Salaam in Mbagala. Nilinyosha mkono nikiwa nimekaa kule nyuma. I was raising my hand. Nilikuwa na swali lakini likajibiwa kabla sijauliza. I wanted to ask a question, but thanks, you guys have already answered my question. Tamaa yangu nilikuwa nahitaji kuona mbinu hii inafika Arusha. I was thinking that we can do something like this in Arusha. Lakini nikasikia target ni Pwani. But we give him the answer that our target is the coast. Na kwa sababu tumekubali kwamba mbinu hii iendelee kila mwaka. But because you have said this should continue every year. Basi ndugu zangu niwaombe kwa moyo unyenyekevu kabisa hasa watu wa Dar es Salaam. I ask you, I beg you people
people of Dar es Salaam. Utakapofika usajili basi na mimi nijisajili. Remember to invite me, like me an invitation letter. Inawezekana mwakani kama Mungu akanipa neema nikafika na watu watatu. If God give us life next year, we can come even 2 or 3 people. Labda inaweza kawa njia ya kushawishi mbinu hii ifike. Maybe after we come 3, we can talk with Chad that let us pull you. Let's go to Arusha. Mungu awabariki sana wageni. May God bless all our guests. Lakini Mungu aendelee kulibariki kanisa. And may God continue blessing the church in Dar es Salaam. Bless the Lord. Bado moja John. As the director of the program, hello brother. Amidu. As the director of the program, kama mimi kiongozi wa program, until my title is removed, mpaka cheo changu kitakapotolewa, you have 5 slots. Yourself plus 4 preachers can come for next year. Nakwambia tunakualika wewe na wahubiri wengine 4 mnaweza kushiriki tena mwakani Mungu akipenda. Bwana asifiwe sana. The church is one. Kanisa ni moja ndugu yangu. Huyo wa Njombe wewe. Jamani mimi nashinda hata kuanzia maana mzigo ni mkubwa. I'm telling where should I start? Because the luggage is big. Lakini tunamshukuru Mungu wa mbinguni kwa But we say thank you very much God in heaven. Mpango mzima na kuufanikisha. For this plan which you are finishing today. Tunashukuru ndugu Chadi kwa kuwezesha timu to make us able to come under tent. Ili kwamba wote na kutoka Nigeria wamekuja tufanye kazi. And our brothers from Nigeria, we have come together to do God's work. Tujifunze kutoka kwao. To learn from them. Mimi nilitengeneza grupu moja la message za kawaida hizi. Group za kawaida sana ambazo tofauti na mitandao ya kijamii. Lakini kwa kweli hii niliyojifunza hapa ni but what these people have taught me from this seminar, from this workshop. Kwa maana hiyo ninaamini tunatoka hapa tunakwenda kufanya kazi. We are going out to do God's work. Hata mimi mwenyewe naamini Njombe sasa itafikiwa vile ipasavyo. And now I believe in myself, in Njombe I'm going to drop the ball. Na ninaamini wazi kwamba nitayaandaa yale makusanyiko yaliyoko kule 5 sasa ili tuweze kuwa na ushirika wa namna kufanya kazi ya Mungu. My first thing I'm going there to Njombe and organize a seminar like this for those 5 congregations in Njombe. Kwa sababu kidogo nilichonacho nikimpa mwingine itamsaidia na itatusaidia kwa these few which I've received today will help me to start teaching them there. Hata kama Njombe haiko eneo la pwani, even Njombe is not the coast region, basi tunaamini kuna siku ndege itapata moto itafika mpaka huko. But one day they will lose the Lord and find themselves in Njombe. Na mimi ninaomba basi usajili wa watu 5 tu. And me, I beg you, why don't you allow me to come with the other 5 people? Makusanyiko 5 tu moja moja. Umekubaliwa. Asante sana. Mungu abariki sana. Kabla hiyo, Joseph wa haraka na wewe. Siwezi kuondoka bila kusema. I can't go without saying anything. Nimesikiliza na kujifunza mengi. I have heard and learned many things. Kama umegundua toka nije nilikuwa nasikiliza tu. Look, when the day I came here, I was a listener. I was a student. Na kwanza ni kumshukuru Mungu. Thanks goes to God. Na pili ni kumshukuru Chad na hao wa Nigeria. Thanks brother Chad and 2 guys from other continents. Na tatu ni kuwashukuru ninyi watu wa Dar es Salaam. And the third one for all people in Dar es Salaam say thanks. And one thing I beseech you, kila mtu aliyekanyaga hapa, every one of us who attended, kabla ya kufanya jambo lolote, before doing anything, tuombe kwa ajili ya jambo hili. We must pray for this. Tumia usiku wa leo kulikabidhi jambo hili mikononi mwako. Put these teachings in prayers in the hand of God. Tumuombee Chad. Let us pray for brother Chad.
life alafu awe na moyo huu wa kuipenda and Tanzania. continue being with this heart of loving Tanzania. Akigairi kuipenda Tanzania huyu, If he changes his mind in Tanzania, he changes his huwezi mind. kufanya lolote We juu. know we will go back in 18th century. Ni mtu muhimu mno He is very important person kwenye kusudi hili. for this purpose of. Ndio maana tumemulilia kwa muda mrefu. That's why we were pushing for him for a long time. Tumefanya leo miaka mitatu imepita. Today is the 3rd year. Ikiwa wazo tu tunamulilia. We were just pushing for him. Lakini tuliposema nilipokea pale. But when you told them that, brother, it was more than 5 years ago. Mungu ana makusudi makubwa. When you told the brother we must start this in December, he received it with Ninyi watu wa pwani, though you guys of the coast region, msimruhusu shetani yoyote atakayesimama mbele ya jambo hili. please, you people of Tresham, you people of coast region, do not invite the devil to destroy this plan. Hata akija kwa cheo cha Mungu, Even that devil come as a bishop, au mimi ni mchungaji mkuu, I come as au mimi ni msomi kuliko wote, I come as a professor, au mimi Mkristo wa kwanza pwani, and I'm the best Christian in Tresham. vitu kama hivyo vinasumbua sana. Those things, they make the change. Nawaambia ukweli, kanisa la miaka 25 Mbeya lililokuwepo The 25 years change in Mbeya where I am, leo halipo. that church is dead today. Siku zinavyoongezeka kanisa linakufa. Every time the church is dying, every year the church is going. Sijui huku. I don't know in Tresham. Unatuona sisi na Boaz na leo. If you see us, 3 of us, Tukifa leo, if we die today, watoto wetu na nyuma yetu hawajali kuhusu kanisa. our children, they don't care about the church. Wanajali mambo mengine ya dunia. They care about border. Na hata unapojishughulisha kuhusu Mungu wanaona kama umekosa shughuli au And when unapoteza we are wakati. working, every time we're going to do God's work, they are saying, you are crazy, you guys. Kuna wakati mtoto mmoja alisema, huyu baba yangu ndo ananisababisha shida, ameshika tu dini. One of his children says, you have brought out our family poorness because every day you just want to talk about God. Kwa ni Mungu fulani. I was not happy. Lakini sisi tunajua Mungu aliyetuita. But we know who God has called us. Na Mungu aliyetuita na makusudi na sisi. And God has purpose with us. Njoni tutimize kusudi tuliloitwa. Let us make sure this workshop continue Kwa moyo wote, with all our hearts, nguvu zote, strength, kwa moyo mmoja na roho moja. and in unity. Kanisa ni moja. There is only one Mbingu church, tunayoenda ni moja. and there is one heaven. Hakuna ya Nigeria wala ya There Marekani. is no heaven for Americans or Nigerians. Tunaenda kukaa pamoja. In heaven there is no difference. Lakini tumefanya nini kinachotupa ushindi wa kwenda kule? But what have we done so that we can go to heaven? Tusiruhusu magawanyo kati yetu. Let us learn away from divisions. Tusiruhusu mtu atugawe. Let us not give authority to someone to hear someone trying to Ndani ya divide us. kanisa au nje ya kanisa. Inside the church or outside the church. Nikionekana, If you see me dividing the church, nikemeeni na kunishughulikia kanisa. please talk to him. Hii ni kazi ya Mungu. This is the work of God. Shida yetu wa Tanzania, Many times we Tanzania, tunatamaa, we want, ubinafsi, we have desire, na tunaona we like kanisa ourselves selfish, kama ni la mtu. and we start thinking the church belongs to Mr. Boaz. Hili ni kanisa la Mungu, This is the church of God. limetoka kwake. It's him who brought it. Sisi ni watumwa tu. We are servants. Njoni tutumike. Let us serve. Niliwaambia watu Songwe kule walikuwa tayari wengine kutaka kuja. People in Songwe, they wanted to come. Mvua ilinyesha siku moja kabla ya kuja huku. But there was a great rain landing hard in Songwe. Mtu anasema ninunue mbolea au nikate tiketi? And one guy said, oh no, the rain is raining. Should I buy fertilizer? Should I buy bus ticket? Anasema ninaenda kesho shambani na nunua mbolea, siwezi And kwenda. they said, I'm going to buy a bus fertilizer, not a bus ticket. I'm not going there. Turuhusu mioyo yetu ifanye kazi ya Mungu. Let us allow our heart to
do God's work. Utayari tulio nao, This readiness which we Mungu have, atazame mioyo yetu. may God look inside our heart, Kila mtu ndani ya moyo wako inside of each person. umeitika kutumika Are you ready? au na sababu yako? Oh, you have any reason. Kama huna sababu ya Mungu, If you don't have a reason for God, tupishe liachie kanisa watu just walio leave us tayari. alone. Let the people who have heart do God's work. Wacha wamtumikie Mungu. Let them do God's work. Kaa kule katumikie dunia na siasa. Go and become a politician. Wivu wako, Your desire, fitina zako, your party, kiburi chako, your bila kujali ni wa namna gani. even we don't care what type Hatuhitaji watu wa aina hiyo we katika don't kanisa. people who are bad fighters, fighting other people, they bad fighters. Tunahitaji watu wenye moyo na wanyenyekevu wanaojua wanamtumikia Mungu. Want people who are good hearts, who know their purpose and they're serving God. Unapomuona Chad, If you see Brother Chad, unapoona hawa wa Nigeria, goes to Nigerians, alafu tunaenda nyumbani tumesema tumejifunza kwa Chad na kwa Nigeria. we went home, we say we have 3 teachers in Chad. Hatuna akili. If we say that, we will lose. Tumejifunza kutoka kwa Mungu. If we say if we say this is our teachers, we will lose our mind. But if we say these guys, they have taught us the word of God, that's true. Tunawaona hivi, We have seen them like that. lakini tunamuona ni Mungu. We have seen them presenting God. Tutajibu nini tukipuuza? How are we going to answer if we don't care? Jibu moyoni mwako. You have the answer. Mungu awabariki. May God bless you. Asante, tumekula kitambo kimeongezeka. Now it's fat. Look what is in his stomach. Asante. Timu yako ya utendaji kazi yote kabisa, mashemasi, wainjilisti, walimu, na mwisho kabisa mwite mchungaji kwa ajili ya hitimisho. Kwanza kabisa, yani mimi nikisema nashukuru, mimi sio nashukuru mimi, nasema tunashukuru Dar es Salaam, tunashukuru kwa ajili ya nafasi hii. Says he cannot say thank you from himself, but on behalf of mimi nasema, naposema mimi, lakini nataka tu nivute ili nionekane si mimi, lakini Dar es Salaam. He speaking but on behalf of Dar es Salaam. Sasa nipo katika kanisa mwaka wa 40 kwa sababu nilibatizwa tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka 1984. He was baptized in 84. He is now 40 years. Na miezi kidogo minne hivi inapita. Sasa yani ninachofurahi kwanza cha kwanza. So what makes him happy? Ambacho tunasema Dar es Salaam tunafurahi pia. Ni kwa sababu leo tumeendelea kupewa mbinu mpya kulingana na karne ya 21. What makes him happy is to see that change is growing and getting more tools. Na tunawashukuru ndugu zetu kwa sababu ya kutuletea hii. So thank you for bringing this. Wakati fulani tulikuwa tuna shida moja. We have some kind of hasa kwa Dar es Salaam. Challenges here in Dar es Salaam. Ndio tulikuwa tunang'ang'ania jambo moja tu. We are struggling with only one thing. Yaani tukidhani ya kwamba hii ndio njia sahihi. We thought it was the right thing. Mimi nichukulie nimecheza mpira. Nichukulie mimi nimecheza mpira. Mimi nimecheza mpira, sio nimecheza mpira. Kwa hiyo naweza nikasema timu ikiwa inajua aina moja ya mchezo, so he just say that because he was a soccer player, he says if a football team only uses one side, haiwezi kupata matokeo mazuri. Cannot be successful. Kwa sababu inaweza kafika mahali ikaziliwa mbinu zilizokuwa nazo. You come to a point that it cannot imeishia hapo, against other teams. Itapoteza matokeo mazuri. And it will lose. Na ndio maana sasa sisi tunafurahi Dar es Salaam kwa ujumla. So that's why we are happy here in Dar es Salaam. Kwa sababu pamoja na uinjilisti huu ambao tulianza nao huu ambao ni kupita nyumba kwa nyumba. So the way we are doing evangelism door to door. Ndugu zetu wametuletea jambo zuri la kuendelea kuangalia sasa kulingana na karne ya 21 tunaweza tukafanya nini. Taught us how to do evangelism in the 21st century.
Na mimi katika maisha yangu sikutegemea kwamba labda tunaweza tukapata kitu kama hiki kikatusaidia sasa. He didn't even expect in his lifetime to see something like this. Na nashukuru kwa sababu hawa ndugu walipokuja, nashukuru kwa sababu hawa ndugu walipokuja, he said he is appreciating because as you came, kwa sababu hawajafuta kile kilichokuwa tukifanya ili waanzishe kitu kingine. You didn't cancel what you were doing to start a new. Kwa hiyo wamesema kile tulichonacho tuongeze na hiki kingine. So it is another tool added to what we were doing. Kwa hiyo kwa maana nyingine ni kama kurudi kwenye timu, mkishindwa rudi kwenye mbinu nyingine. So it is like a coach just guiding his players to change strategies. Na lingine ni kwamba lile lililosema ndugu alisema kama sio Mike au ndugu Chari anasema hivi, mwingine anaweza kaa bora katika jambo hili, yaani kwa mfano uinjilisti huu wa karne ya 21. One of you says that one of us can be good in this and the other one good in another thing. Mwingine akawa bora katika ule uinjilisti wa nyumba kwa nyumba, mwingine akawa ni bora katika uinjilisti wa nyumba kwa nyumba. Sasa kwa maana nyingine kwamba tukijumlisha hayo maeneo yote mawili tunapata eneo kubwa la kuweza kutembea katika uinjilisti. So if we use all these methods we can be effective in evangelism. Kwa hiyo tuwashukuru sana ndugu Chari, tuwashukuru ndugu Mike pamoja na Obina. Tuwashukuru sana kwa haya ambayo tunaweza kufanya, lakini pia kwa ajili ya washiriki wote ambao wameweza kushiriki. For everyone who attended. Tuna imani kwa mambo ambayo tumepewa tukiongeza na tuliokuwa nayo. We believe that what we got here, if we add from to what we had, mwakani wakija au mtakapokuwa mmekuja next year when you come here, na tutakuwa tukiongea kitu kingine, sio kama hiki. We will be talking another language, not what we will find. Ushirikiano uendelee katika kipindi chote hiki. So let us continue kwa maana ya mawasiliano, communicating, ili kwamba watakapokuja kama tunakwama mahali basi kuwe na maeneo ya kuweza kutusogeza ili we asking you if we have some challenges ili tusikwase, as we go on walking. Mimi nasema Mungu awabariki sana. So I say God bless ili kutuombea vipi kanisa hili litembee vizuri, keep on praying for the church, ili kwamba idadi ile ya Wakristo tulionao ambao ni wachache sana izidi kuongezeka kulingana na kiasi. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Hapo tunapata pamoja nao. Kabla tujatoka atasema tunamshukuru Mike na mke wake kwa kufikisha miaka 20 ya ndoa wako. Miaka 20 ya ndoa Mike anaitwa Buda. Anaitwa 20 years of marriage in Tanzania. Tunashukuru sana kwa kuja kusherehekea huko. Mungu atubariki sisi sote. In Jesus' name. Katika jina la Yesu. I want to join others to thank you for coming. Tunashukuru sana, na mimi nakubaliana na watu wote waliosema tunashukuru kwa kuja kwenu. I want to also let you know nataka mjue what has happened this year is God's design. Jamani, kilichotokea leo ni mpango wa nani? Wa Yesu Kristo. To use you as an instrument. Kututumia sisi kama chombo tu. To use you as an instrument to raise the standard of praising, the level and the way of spreading the gospel. Jamani, kututumia sisi kama vyombo vya kutuinua, kutufundisha jinsi ya kueneza, kuhubiri neno la Mungu. And I want to, there is what is called posterity. Posterity. Nataka kuongelea kinachoitwa posterity. What does that mean? What that means is kuendeleza, umwendelezo. What have we kept? That's in a small. What have we kept for our children to do? Jamani, kitu gani ambacho tumetunza kwa watoto wetu au tumewafunza watoto wetu waweze kukifanya? What will our children do? What will our children say we have kept in the way of, in terms of evangelism? What can we keep for our children? Je, watoto wako watajifunza nini mifano ya uinjilisti? Uliwaachia kitu gani katika kazi yako ya kuhubiri? So what we have done, what God
wants to use you, what God has used Brocha, Mungu anataka kukutumia wewe kama vile alivyomtumia Charlie to do, what God has used them to do this year is what our children will talk about. Jamani, yale mambo ambayo Charlie alivyotumiwa na Mungu ndio mambo ambayo watoto wetu wataendelea kuyaongelea. For us to really achieve ili tuweze kufanikiwa where God is taking us to in evangelism. Kwa njia ambayo Mungu anataka tuelekee katika uinjilisti. For us to see this program next year in a different shape. Ili tuweze kuona hii kazi yetu ambayo tumeanza mwaka huu katika njia nyingine au katika ilivyokuwa katika uwezo mwingine. My mind is telling me that Dar es Salaam and Tanzania may move faster than Nigeria. Akili yangu inaniambia Tanzania na Dar es Salaam wanaweza kufanikiwa haraka kuliko Nigeria. Where you have accepted this modern program. And I want to thank you for that. May God bless you. Bless His church in Jesus' name. We are going to form groups. In a very simple way. Kuna kundi moja tu tunahesabu. Hapa kwa tunahesabu tunataka kutengeneza makundi. This is the space. The church will have space here, we have outside. Jamani, tuna eneo kubwa, kuna nje, kuna sehemu hiyo. We are not going to influence, I'm not going to influence anybody. Jamani, kwa sababu ni makundi, ningemuomba huyo mwenye kiongozi wa kundi aweze kunani? Je, we the visitors, we the visitors, I am the coordinator now to receive a report from you. But I want to do this. This is how we want it. Go. Form groups and give me the list. Watakachofanya tu ni kushuhudia tunachokifanya na baadaye watakuwa wanapata matokeo kutoka kwetu. Are we together? So you want us to form those groups? Just form those groups, and I want to get the list in my hand of the different groups. Ananitaka mimi nielekee huko tutengeneze hayo makundi, alafu yeye anachokitaka tu ni kupata orodha ya makundi. Alafu baadaye atakuwa anapata mrejesho kutoka kwetu. We started doing that since you started doing that. So what we are now doing now is to add members. We need different Sasa mimi na subiri kwanza. Kuna Mbagala sio? Kuna Temeke, kuna Keko, kuna Magomeni, kuna nini? Kwa hiyo ndicho anachoongea. Je, mnaweza kutengeneza makundi? Sasa sio kundi moja. Ninataka kundi la kwanza, kundi la pili. Okay, basi ndicho tutanaomba. Okay. Ndugu zangu, toka jana ile timu Dar es Salaam ile itakuwa ni timu mama, lakini tutapasua. Tutakuwa na timu Tabata, timu Magomeni, timu Mbagala, timu Keko, timu sawa ambazo zitakuwa zinafanya kazi. Sijui kama tunaelewana. Lakini ikiwa chini ya ile timu mama kubwa. Kwa hiyo tukija Mbagala tuko chini ya timu Mbagala. Hizi Obin alisema jana hizi ni follow up workers. That's what we said yesterday. Yeah. Kwa tukija kufanya uinjilisti tuna followers workers Mbagala ambao ni timu Mbagala ambao itakuwa inaendelea na kazi. Tunapata ripoti kutoka kwao. Tulikuwa tuna miss kitu hiki katika kazi zetu. Jana tulidraft kwenye daftari na niliwaonyesha viongozi wenzangu kwamba tunahitaji kujaza majina humo, ndio kazi tutakayofanya sasa hivi. Kwa hiyo tutakuwa kama na timu 16 17. Sasa hizi kuna timu gani ambao naomba daftari langu hapo. Ndiko daftari. You
Okay, yes. We want these teams. You have formed yourselves in groups already. So what we need is, we just need this very list in groups so that we know the number of groups and the number of persons. We start from the director, please. See what they have. We are going to do like we do in Nigeria. Anataka tufanye kama wanavyofanya Nigeria. Team conference. Magomeni. Team Magomeni. Call it names. Anasema mfano timu Magomeni, hapa niliandika Samson Yakobo, Mariam Kipara, Pascal Novatus, Neno, Pascal Gervas Audiski, huko Tabata sasa, Jadi Raban, simameni John yako. Okay, come closer. Mtu mwingine wa Magomeni. Is that it? What is the name of the team? What is the name of the team? Samson Yakobo, Mariam Mzee. What is the name of the team? Team Magomeni. Okay, all right. Now, from attack, inside the middle. Ingia katikati. Get on with your camera. Tutaongeza we have members on that team. Say what? We have other workers in that team. All right. Kwa hiyo I think they're here. Jafet. Abel Chilimela. Aidan Mosamboko. Please, if you hear them, just Gervas Sanyika. Sinisi Simao. just come now. Patrick Mawazo. Teresia Tobi. Janet Sangira. Angalau tuanze na hao. Kuna mtu mwingine wa Tabata hapa? You have done well. Wao Sinisi simemtaja. You have done well. That's how it is. Yes. Sinisi siku hapo? That's all? One person is coming. Okay. What you do is, when you snap, we are going to level it in there. So when you snap, then we know. Okay, that's it. Just be snapping, then we are going to level. Is that it? Is that all? We are waiting for someone. Okay. Please. What's the name of the team? Team Tabata. Team Tabata. Team Tabata. Just T-A-B-A-T-A. snap them. Team Tabata. Team Tabata. Wycliffe. Yes, Sir Thomas. Okay. The next group. Na mwingine watemeke mchungaji Renge nimekuona. Mwingine mmoja watemeke tupate timu Temeke ambayo atawakilisha. Temeke. That's team Temeke. T-E-M-E-K-E. Team Temeke. Okay. That is Team Temeke. Okay. Good. Team Mbezi. Kwa wiki inatosha. Team Mbezi. How many of them? We already have two. They can go and increase their team. That is Team Mbezi. You have to increase your Tutaongezea team. watu katika timu hiyo. What's the name? What's the name? Mbezi. MBZ-Kai. Team Keko. Lutalala. Monica Limo. Nathan. Rosebud. Donasia. Albert. Tafadhali. That is Keko. Are you people? I'm in Guza. Yeah, my team is coming. Yes, but
Ngoja na mimi nikajilisti. Keko. Keko. K-E-K-O. Tim Kiombo. Thank you. Tim Kiombo. Noel Salena. Cyril Mpili. Joseph Chipeta. Wait a minute. Wow. That is Kiombo. Oh, yeah. It's a new congregation. Okay. It's just started on Sunday. Kiombo, K-I-Y-O-M-B-O. Yeah, the second after us. Thank you. Asante. Team Mjimwema. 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 M-A-I-M-W-E-M-A. Mjimwema. Okay. Team Mjimwema. Team Israeli. Team Israeli Paulo Musa. Wengine wa Israeli sana. Bonyokwa Kisuyani K-I-Z-U-I-N-I Kisuyani Bonyokwa. How many of them? There are two. There are three. Okay. Zimbagala. Giona Masawe. Mwite mwabili kule. Zimbagala. Zimbagala. Okay, it goes. It goes. All right. Bunju. B-U-N-J-U. The last one I think is Timkingugi pia. Kingugi. Peter. Peter huko. K-I. Hivi kuna mtu wa kutoka Chanika. Kitunda. Kitunda. K-I-T-U-N-D-A. Well, we don't have it yet. They will send it. First group. Chanika hakuna mtu mwingine hapa. A-N-I-K-A. Chanika. C-H-A-N-I-K-A. B-U-Z-A.
Mike. Mela. Wow. As we are grateful, and if we are grateful to God for what He has done, and we are happy. Ndugu zetu na dada zetu tunamshukuru Mungu na tunafurahi sana kwa kile tulichokifanya. Are we happy? Yes. Yeah, tuna furaha. Are we happy? Yes. And do you know what? I want to tell you that if we are happy here, nataka kuambia kwamba kama tuna furaha hapa, then heaven is happy. Basi na mbingu pia inachangamka. May God bless you, bless His work, bless His church. Abariki kazi yake, abariki kanisa lake. In Jesus' name. Katika jina la Yesu. Amen. One thing, we have formed groups now. We have formed teams. Sasa tumeshaunda timu zetu. Breaking news. Breaking news. Habari mpya iliyovunjika, si ndio? Please, Dr. Mike, create a platform for Tanzania Mission Field. As some of us in Nigeria are saying, yes, we can. We will come with our personal money to work in Tanzania. Oh, wow. You can read it yourself. Read so that you understand. I posted a picture of what we are doing here to our group in Nigeria. One of the men there said, look, they are ready to come. Anasema tafadhali Mike, naomba utengeneze platform kwa ajili ya Tanzania Mission Field. Kwa sababu baadhi yao pale tayari. Ngoja nisome kwa Kiingereza alafu tutatafsiri. Anasema Dr. Mike Udam, please create a platform for Tanzania Mission Fields, as some of us are already saying yes, we can, to collaborate with personal funds to help the work in Tanzania and elsewhere in Africa. It just came in right now. Anasema unda platform kwa Tanzania. There are people willing to go. Sisi wengine tayari tumeshakubali kutoa pesa kwa ajili ya kazi ya Tanzania. Kutoa pesa kwa ajili ya kazi ya Tanzania. Wako tayari kutoa pesa kwa ajili ya kazi ya Tanzania. Lakini huyu anatengeneza nini? Mwaliko. Tutumie neno mwaliko ili mwelewe, sio amwalike platform, lakini mwaliko. Kwa hiyo hivi kama usipotengeneza ni wewe na sisi. If you don't invite them, it's you and us. I'll drop the bomb. Already, as what we're doing here, Jamani tunapofanya hapa sasa. I was uploading into the Nigerian. Alikuwa anawatumia wale wa Nigeria. And there's fire there already. Na wale wameshakamata na moto wanaungua kwa ajili ya Tanzania sasa. Jamani hao wanasema tengeneza group haraka tuanze mipango. Just 1 minute. Yeah. I told you the story of the snake. Niliwaambia, wakumbuka niliwaambia hadithi ya nyoka. And the snake says he's not angry with the person. Jamani nyoka hajawahi kumkasirikia anayempiga fimbo. He's angry with the person that raised alarm. Nyoka anakasirikia yule mtu anayesema nyoka hiyo. Anajua nimegundulika. So Satan will be angry with Shadrach and Saa hizi ibilisi atakuwa anamchukia Chad. Kwa nini mmewamsha? He's the one that raised alarm. Yeye ametuamsha sasa Watanzania. We have come to kill the snake. Sisi hapa wote tuko tayari kuua nini jamani? Nyoka ambao aliyeiona nani? And no weapon formed against this plan will prosper in Jesus' name. Jamani, yapo mpango utaendelea na kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Sio kope. Kopi na yeye. I'm not afraid. Ajui tutampiga mawe, tutamchukia, anatuondolea ile tabia yetu ya kuwa pole, anataka tuanguke. Bwana siwe sana. The kingdom of the devil has suffered defeat. Kama waibisi tunafanya
God be the glory for what He has done in Jesus' name. May God be praised in Jesus' name. One thing is remaining, and that which is remaining is not going to end today. It starts today. Do you know what that means? That thing that will never end, that we start today, is what? Who can tell me what it is? The bond that we just started. The bond. Walk. I say walk. Tell somebody beside you, walk. I'm not hearing. Tell somebody beside you, walk. Wakazi. Kazi. Kazi. No, tell them kazi. I'm not hearing. Say it. You have to ginger somebody beside you. Touch him. I'm not even seeing it. Touch him. Say kazi. Let me hear it again. Kazi. May God bless every one of us in Jesus' name. So, the groups, one after the other, is now for us to go in and cut. So, go out to evangelism. Door-to-door evangelism, school evangelism, use WhatsApp, use Facebook, go out and walk. Then you enroll people, enrolling people into the World Bible School. Yes. You saw what was done yesterday. When you now bring people and enroll people into the WBS, you are now a follower of work. So, by next year, just like I said yesterday, by the grace of God, by next year, we will have different uniforms of different teams, work teams. May God bless everyone. Director will also charge you people and then tell you how we move from there. I want to thank everybody and then we're going to pray. The journey has just begun. It is the time that the son get to your place and start counting money. We are one of the we have in here. Canada is about 6 a.m. Our money has expired. Their money is starting now. You understand what I'm saying? You are 2 hours ahead of Nigeria, so it's 7. The one. It's Ghana that is. Why I'm explaining is that at any time you realize yourself and start, God start counting that time for you. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu kila mmoja ana muda wake. Ukielewa kwamba wewe umeamka ndio muda wako wa kufanya kuanza kufanya kazi. In the time of ignorance, God will overlook. Kama unataka kuwa mjinga ignorance, go to. The
time of ignorance, God overlooks. But now that you have come to your realization and you are ready to walk, I will only tell you two things and then we'll pray. One, your walk will find you out. Walk, and your walk will find you out. I was the second thing. The second thing is I want to make a promise. If the Lord tarries and the Lord gives me strength, I have added Tanzania as my new mission. It was a difficult decision to reach. I have added it. So what I will do, I will do 1 week in Kenya and 1 week in Tanzania. I love all of you, and I see that you want to learn. All that is loaded here, I will download it for all of you. I want to share with you. I thank God for this opportunity. I thank Tawana for bringing me. And I thank you for being here. Let us pray. Our Father, our God, the creator of the heavens and the earth. We have started a very aggressive method of evangelism. We will use World Bible School. We will also use internet preaching via WhatsApp and Facebook. Tutatumia WBS masomo, tutatumia internet, tutatumia wote mambo yote ambayo tutatumia. Use us tutumie to do this work. Ili tuweze kufanikisha kazi hii. Take all the glory. Mungu, sifa zote ziende kwako. Remove unnecessary infighting among us. Jamaa, Mungu tusaidie sisi tusiwe na mapambano na kugombana sisi kwa sisi. Toa yote. Bless our lead missionary and provide for him to support and grow this program. Mtunze missionary wetu, mubariki anaendelea kufanikisha. Let your will alone be done in Jesus' name. Mungu, mapenzi yako yatimie, yatendeke katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Bwana apewe sifa. Basi tusimame kidogo jamani, ili tunyoshe kwa sehemu.
umeshakuwa tayari au bado, lakini nadhani kila mshiriki atapata cheti cha ushiriki katika semina hii. Haleluya. Sasa tutaangalia wale waandalizi kama washakuwa tayari. Washiriki ni wale ambao wamealikwa. Wale walioalikwa. Si kila aliyeko hapa. Wale washiriki walioalikwa na wakasajiliwa katika shughuli hii, wote watapata vyeti. Lakini yule ambaye hujaalikwa, utatusamehe. Utatusamehe. Ila wakati mwingine ukishiriki kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya 3 utapatiwa cheti. Wale walioshiriki siku moja tu hawatapata cheti. Wale walioshiriki zaidi ya siku moja, manake maybe kuanzia jana na leo, utapata cheti. Lakini umeshiriki leo tu hupati cheti. Umeshiriki jana tu hupati cheti. Umeshiriki juzi tu hupati cheti. Lakini juzi na jana utapata. Juzi na leo utapata. Na majina yetu yako kule. Wale waliosajiliwa tu. Baada ya zoezi hilo, tunaweza kwenda kwenye chakula, na baada ya chakula tutaagana na wageni wetu. Lakini wale wageni niwakumbushe, baada ya kumaliza hapa kuna utaratibu wa kuonana na wazee, mtazungumza mambo yenu, mtamaliza mtaagana kule. Bwana apewe sifa.